mili zimepatikana kwa moja, lakini wanasema mingi zinatoka wapi? Kwa Ezekiel. Of which kushiriki pale. Mm-hmm. Yeah. Okay. Niyo tu peke yake? Tunaenda kushiriki, sijawahi kufika kwa kule, lakini tunashiriki pale. Mm-hmm. Watu wengi, sio mimi peke yangu. Wewe ni member of the church. Yeah, mimi ni member kama wa kawaida ya. Okay. So umesikia pastor wenu amekuwa arrested? Yeah. On allegations of killing or ending people's life? Yeah, nimesikia. Hiyo nimesikia, lakini nimeshangaa kwa sababu pale hata watu wote wakitoka, kila mtu anaenda kwake. Unaona watu anaenda kwao. Mm. Hakuna mtu anabaki kwa church unless. Mm. Wacha tu watu wa kanisa tu. Mm. Hao tu members wale kwaya nini na nini. Mm. Na pastors hao ndio wanabaki pale. Uje church imepata kufungwa. Yeah, najua kwa saa imefungwa. Yes. Yeah. Uko na maoni gani? Imeniuma sana kwa sababu pastor huyo amesaidia ile hakuna mpaka watu wanatoka nje. Mm-hmm. Wanakuja pale na hata watu wakienda pale wanaridhika sana. Wanasaidika, lakini tunasikia wakisema kwamba kuna vitu ambavyo mnafanya kwa hiyo kanisa ambavyo vinataka kufanana kama pastor Makeni. Yeah, ni kweli. Uh-huh. Ongea kuhusu. Yeah, ni kweli, lakini kama yani rastas. Mm-hmm. Haitaji hiyo watu wa rastas ama wanawake kumix nywele. Mm-hmm. Yani hizo nywele uweke mara mbili. Mm-hmm. If not so, ama kuweka tattoos. Ya nasema inahusika na demons. Tattoos ataki. Oh, sasa hizo ndio hataki. Ataki hizo mtu akuwe na hizo. Sasa yote na jeli lazimisha mtu kufasta. Ajawai. Inakuwa fasting ya kawaida, mnafunga either 21 days. Mm-hmm. Lakini wale wanaweza, wenye hawawezi anawaambia muache. Mm. Yeah. So hizo kuua watu ni ukweli ya mambo. Hiyo kwake. Hiyo ni kweli, lakini kwake sijawahi kuona. Mwenye niliona alikuwa mmoja. Uliona nani? Nikiwa Mombasa, kanisa yenye ilikuwa Mombasa, wacha hii. Mtu alikufa kabla hajaingia kwa kanisa, aliletwa na kutuku. Mm. Kuletwa akakupia hinji ya gate hata kabla hajaingia kwa kanisa. Mm. So ile kitu Ezekiel alifanya tukiwa Mombasa, alisema aliongea na watu wake akasema hata hajamuona ajui. Mm. Na akapelekwa moja, lakini hakupelekwa pale ya Mombasa. Mm. Kanisa ya Mombasa. Na sasa hivi kama church member hata amekuwa arrested, kuna kitu nimeambiwa na maybe kama kanisa zenu na kuna kitu nimeambiwa sasa. Si unaona ni kusituka kwa sababu Pastor Ezekiel kabisa, the way I know him. Mm. Sio hiyo ni wa kusaidia, sio wa yani sio hiyo mambo ya kuua na nini. Yes. Kusema kweli ya. So, nataka kusema wanamdanganyishia. Hapo kuna kwa kweli kama yeye kuna uongo. Oye, yani kulingana the way I know him. Mm-hmm. Yeah. It's according to me. True. Yeah. Ya, ndiyo nimesikia juzi, hata imenistua kwa sababu. Mm. Kusikia ati alimuuzia gari akamuuzia uwanja na station ya TV. Mm. Tunachangaa kabisa. Mm. Mm. So, hawana relationship? According to me, simujui. Kwa sababu wanasema wana work pamoja kuangamiza watu. Wanasema, lakini mimi sina habari. Mimi ni mshirika tu, sina habari zaidi ya hapo. Sasa, kanisa ikifungwa unatoka ama utafanya? Mm, kando na kutoka, unajua mimi. Mm. Mimi ni mshirika. Mm. Na kwa kweli you can know the right place to go. Mm.
unaenda kwa kanisa ukitarajia mazuri. Yeah, so utarajii ukuje kusikia mambo baya na nini? Yeah, unatarajia mazuri. Si. Yeah. So unasema utatoka kama ulivyoambiwa kutoka kanisa. Kama ukweli atapatikana na hiyo allegation yako. Yeah, nitatoka hata ingawa si nilikuwa na kanisa yangu ya mbele. So I know pastors, ile kitu mtu anafanya ni kutafuta usalama kwa kanisa na mahali utakuwa unahudumu. What do you mean? Kwa kweli unajua kama mimi pale nilianza kwenda huko last year. Lakini nilipitia kuna madamu Kisii, sikuwa najua Ezekiel. Yeye aliniambia kufungua channel ya WeTV, angalia uone pastor ametokea, usikize mafunzo yake tu alafu utapata. Nikasikiza, nikasikiza karibu miezi tatu. Sasa nikaona ile ana huduma na nini, na nikaamua wacha nitutembee nikaone. Na nikaanza kutoka siku hiyo. Ja, mshirika ya, mshirika ya. Na umepata experience ya miracle na nini? Mingi sana, hata sio moja, mingi sana. Kama viwete, wenye watu wa, ama watu wa, mtu ameumia mgongo kama spinal cord, akimwambia inapona on the spot. On the spot, anasimama, anatembea. So hizo ni ukweli, si ati watu wanaona. Ah, hiyo ni reality. Sasa umeona kwa nini watu wanarelate to Pastor Mackenzie? Kwa sababu Pastor Mackenzie aliambia watu wasiende hospitali. Hiyo ni kweli. Kukataa matibabu kwa sababu aliambia wapone. Ya Pastor Mackenzie, ya. Na hii sasa nyingine tunaona pia Pastor Ezekiel anafanyiwa na ambaye wafuasi waje kwa ombewe. Ya Ezekiel ni hiyo nywele tu na tattoos na nini peke yake. Lakini hii ya kusema ati wacha hii ama acha hii hakuna pake. Ama choma hii ama usiende chacha ama usiende kanisa ama shule, hii hakuna. So hao wagonjwa wanaenda kuombewa, wanaenda hospitali lakini pia wanakuja huko. Hata wengine wanakuja wakiwa na mashindano kwa mkono. Yaani na ukiombewa mtu anakuja kutoa testimony after a while. Anapona. Anapona na anafika mbele anaonyesha ako lili. Amepona. Ifike mahali pastor wenu anze kudemanda a lot. Tuseme hiyo tu si ati itakuwa tuseme. What do you mean by a lot? Kudemanda tuseme anze kusema. Tuseme kwa venye pastor Mackenzie alikuwa anasema sasa ni pastor hataki kuona mtu anakunywa wala kula. Ifike hiyo wakati tuseme sasa anaanza kuuliza hiyo yote. O, utafuata kama mshirika ama wewe unafuata usaidizi mwingine? Mimi nitafuata vyenye naelewa, na hata nikijua kabla hiyo kitu kama nione vitu different, kusema kweli nitaacha kanisa. Sababu wewe endelea na mahali unaona unaingia kwa moto. Yeah. So, ningependa kuambia kusema nini tu in general kuhusu yeye kwa rescue na ukoona atakolewa kweli. Niliona like alimpredict. Alimpredict akasema after election 6 months from now. Iye alikuwa amesema election itakuwa fair, lakini after election mwenye atachukua usukani itakuwa kibarua kwake, shida itakuwa kubwa. Hata aliambia Ruto life haikuwa siri. So unaona atatolewa, atatoka tena free, sababu hiyo mashida kwake hakuna. So yeye ako innocent, ako innocent kabisa. Mama ni wewe unaona ni kwa nini anishikwa? Kushikwa kwake ni kuhusika, kusemekana wanahusika. Hata mimi sikuwa najua kitu kama hii ya Mackenzie kama hako ama kama kuna vitu washahusiana. So nitakwambia unaonaje, unaona atatolewa? Mimi naona atatoka hivi kwa sababu hakuna kitu ameshikwa hati amefanya mbaya. Hata kama wanasema wanasema watu wanatoka hapo, lakini sio kwa Ezekiel. Mili zimepatikana kwa moja, lakini wanasema mingi zinatoka wapi?
kwa Ezekiel, of which this is wrong. This is wrong. Kwa sababu mimi nishaenda pale. Hakuna mtu ashatoka pale kama hii ni ola hii church mpya. Mtu amekufa sijaona moja. Na tunatokanga hapo mabasi kwa hapo mwisho watu wote wanaondoka. Na baki tu washirika wale wa main wa kanisa. Wale wa makwayas na nini na wapiga gitaa na mapastors wenyewe. Na kuhusu pastor Mackenzie, unaona hiyo si mkora ama hiyo kabisa hiyo ni mkora. Hiyo ni mkora. Hiyo hata ina kona kulingana na vile washirika wake wanasema. Hiyo ni mkora. Na pia kwa nini unaona nani ako na wafuasi wengi? Nani? Ako nao hata Mackenzie ako nao. Kwa nini unaona ako na wengi? For one, najua mtu anaenda kwa kanisa kulingana na ile usaidizi anapata pale. So uko watu anapata miracles. Yeah, life. So ukienda kanisa ndio miracles. Sio miracles, no? Yeah, unajua hata ukienda sio miracles unaipata mara moja. Yeah. Okay, sawa. Asante na wewe. Sawa.